Mechi ya jana Simba ilicheza, lakini kuna namna ambavyo mabadiliko ya Simba yalikuwepo. Baadhi ya wachezaji walionekana wakifanya vizuri, akiwemo kina Morris Abraham, kivutio kikubwa na Simba wakionyeshwa kuvutika nao. Tactically Selemani Matola kwa namna ambavyo aliingia katika ile mechi, kuna namna ambavyo pia kuna vitu ameviimplement kwenye timu vimeonekana, na kwa namna moja ama nyingine pia vilisaidia timu kupata matokeo. Unadhani Matola anatosha kusimama katika benchi la timu ya Simba kama kocha mkuu kwa hivi sasa, toka akuwa kocha msaidizi wa makocha wengi ambao wamepita pale Simba? Ndio maana jana amesimama kama head coach. Matola anatosha ya kupewa timu moja kwa moja. Inawezekana. Unajua watu hawajui kitu kimoja. Matola ameaminiwa na klabu ya Simba. Ndio. Na wamwamini sio kwa sababu ni legendary wa klabu ya Simba, ishakuwa mchezaji wa klabu ya Simba kwa muda wa miaka mingi, na sasa hivi ni kiongozi, maana yake ni coach. Wanamwamini kwa sababu ya uwezo wake. Simba imewekeza pakubwa sana kwa Selemani Matola. Imemsomesha kozi mbalimbali mpaka amekuja kuwa na kocha mwenye maarifa, mwenye weledi na aliyesoma, mwenye vyeti. Kwa hiyo Simba ina manufaa na Selemani Matola kwa sababu imewekeza hela kwake. Kwa hiyo Selemani Matola ni kocha ambaye anaandaliwa kuja kushika Simba kuwa kocha wa kudumu wa klabu ya Simba. Kwa nini anatafutiwa sasa mbadala? Sasa tumeambiwa benchi litakuja na si Matola ambaye yuko pale, yeye aendelee sasa kuisimamia hiyo klabu. Yani unajua iko hivi. Utafika muda. Unaona hata hawa wakina Mikel Arteta walianza kwanza kwenda kuwa wasaidizi sehemu. Leo ndo wamekabidhiwa Arsenal ambao wao walipita. Unaelewa? Hawa wakina Mikel Arteta leo wanafanya is good. Mikel Arteta ashakuwa mkufunzi, mwanafunzi wa Pep Guardiola. Kwa lazima wakati mwingine ukubali kuwa chini ya mtu ili uweze kukua. Na kile unamuona mkubwa alianzia kuwa mdogo. Unaelewa? Kwa hata Selemani Matola itafika muda wana Simba wenyewe ndio tutasema bwana, kwa sasa hivi sasa Selemani Matola wewe ndio kocha mkubwa. Sasa hivi bado. Sasa hizi bado ndio maana anaitoa watu wengine. Uwezo anao, ana sifa zote za kuwa kocha mkuu. Na ndio maana jana amekaa kwenye benchi la ufundi kama kocha mkuu. Sifa zote anazo. Unaelewa? Kwa hiki ambacho anakifanya Simba ni kuendelea kumuongezea maarifa. Anakutanishwa. Unajua unapokutana na watu wenye akili, automatic na akili yako inakuwa positive. Unaelewa? Anaitwa kocha mzuri Benchika, kocha wa Afrika ambaye tuzo ya CAF Champions League mwenye Super Cup 2. Unafanya naye kazi, unachukua maarifa, unachukua utaalamu wake, unachukua experience, unakaa nao. Anakuja Robertinho, unachukua utaalamu wake. Anakuja Fabio, unachukua utaalamu wake. Na kocha wote kachukua utaalamu wake. Kwa leo kija ikitokea siku unakuja kumkabidhi kocha wote timu, maana yake tayari ni complete kocha ambaye ana experience yote ile, hakuna kichaka ambacho hakijui. Unakuwa hubahatishi. Ndicho ambacho Simba wanamwandalia. Simba wanaiandaa pepo ya Selemani Matola. Wanaandaa kesho nzuri ya Selemani Matola. Ndio hawezi kuondoka Simba. Yule ndio kama unavyosikia Steven Gerrard anakuja kuichukua Liverpool, ndio unavyosikia Mikel Arteta anakuja kuifundisha Arsenal, na ndivyo tukavyosikia Rio Ferdinand ambaye atarudi kwa mara pili kuja kuifundisha Manchester United. Nini kinamsibu Kibu pale katika kikosi cha Simba? Mechi za msimu huu toka Simba tumeanza kuiona, kwa maana mechi ya siku ya Simba, mechi ya kimataifa ugenini, hata ya jana Kibu hatu kumuona kwenye ubora ambao tunautarajia kumuona msimu huu. Kibu ni mchezaji mkubwa sana. Isipokuwa amekuwa na ups and down nyingi sana. Lakini Kibu mentality yake ni kucheza Ulaya. Mchezaji ambaye mwili upo Tanzania, akili iko Ulaya. Mchezaji ambaye anapambana usiku na mchana kwa kwamba anaishi ndoto anazoziota kila siku. Sio mchezaji mbaya. Kinachomkumba Kibu ni kutokana na makocha anakutana nao. Alipokuja Robertinho alimfanya Kibu kuwa hatari sana, kama unakumbuka. Watu walikuwa tushamkatia tamaa Kibu. Lakini akamfanya kuwa mchezaji hatari. Na niwaambie wana Simba, kocha atakayetangaza Jumatatu au Jumanne ni kocha mwenye sifa ya kuibua vipaji pia, kuendeleza vipaji vya wachezaji. Wewe naye ushamjua. Mimi ni mzoezi wa Cuba, huwa anakaa na ota. Nzuri. Kwa hiyo usimuulize nimetoa wapi. Unaelewa? Kwa hiyo ni kocha ambaye ana sifa hiyo, kwa sababu huko alishawahi kufundisha, kashawahi kwa kutoa tu benchi na kalia benchi, kawafanya kuwa wachezaji hatari mpaka leo. Kwa hiyo kocha huyo tumpokee. Kwa hiyo na imani hata hao kina Kibdensi, nadhani kutokana na aina makocha ambao tunakutana nao, wanashindwa kujua mchezaji wa aina gani, ataka nini, nimweke vipi ili aweze kuwa mchezaji hatari. Jana Abraham Morris ameaminiwa, kapewa nafasi, ameonyesha uwezo. Unaelewa? Ameonyeshwa uwezo. Barack Obama, rais wa Marekani, aliyekuwa rais wa Marekani wa asili ya Kenya, alishawahi kusema, if you are not trusted, you can't show your talent. Yani kama huaminiwi, huwezi kuonesha kipaji chako.
Utakionyeshaje? Wewe hapa ni mtangazaji bora, tunajua ni mtangazaji bora kwa sababu media, wakurugenzi na Kivona Media wamekuamini, wakakupa nafasi. Kumbe jamaa hatari huyo. Ndio watu wakajua kumbe jamaa mtangazaji bora. Umekuwa trusted before, then show your talent. Watu wakaiamini. Ndio jana Abraham Morris amekuwa trusted, ameaminiwa na Selemani Matola. Hebu tumpe nafasi walau dakika 15. Kaingia kafanya wonders, ndio amekuwa gumzo nchi nzima. Unanielewa? Maana yake anamtamanisha mwalimu the next game ampe nafasi tena. Umeelewa? Nakuelewa. Kwa hiyo tuna wachezaji wazuri sana, maybe wangepewa nafasi wangeonyesha uwezo mkubwa. Huyu Abraham Morris, kina Nabi Kamara, kina Anthony Mligo, hao ndio walipaswa kuanza kwenye dabi ya Kariakoo, kwa sababu ndio vijana wadogo, wanakimbia muda wote, wana chat energy ya kutosha, wana pumzi ya kutosha, fitness level iko juu na wana kiu ya mafanikio, wanataka waoneshe jambo. Kwa nafasi hiyo angepewa wao, brother, hii mechi tungeongea vitu vingine. Mimi nakwambia brother. Hivi Dr. Mo, umegusa kitu kizuri sana hapo. Nilitaka ukishamaliza hili ndo tuje dabi hizi. Mmekuwa vibonde kwa namna ambavyo naitazama, ni kitu gani kinakwamisha? Kwa sababu uongozi, usema wachezaji, makocha, maana msema mpaka wachezaji wananunuliwa, mkasema na maduka haya tumewapa, lakini bado mmeonekana mkiwa chini kwenye hizi dabi. Shida ni nini? Dabi nyingi ambazo tunafungwa kiufundi, tunafungwa uwanjani, nje ya uwanja, hatufungwi kuzidiwa mchezo. Ukizihesabu dabi 6 ambazo tumefungwa na Yanga, naweza kuambia ni dabi 2 tu ambazo labda ni za kihalali, zingine zote 4 ni za magumashi. Ukiangalia dabi ya Novemba 5 tupigwa bao 5 ni magumashi. Bao moja tulofungwa dabi ya juzi ile ya Max alifunga bao moja, magumashi. Mpira watoka nje na Mazalika huko, nakumbuka. Penalty 3 tulinyimwa. Ukiangalia mechi ya juzi tufunga dabi ya Kariakoo kwenye ngao, referee alikuwa sehemu ya mchezo. Penalty zetu sisi hakutupa. Goli lao la offside katikati. Unaelewa? Na hii ya mwisho mlikuwa na penalty? Ipi? Dasio hali shika kabisa, aligusa mpira kwenye box lake, refa akafanya hivi. Lakini pia kule Shomari Kapombe ipo kwenye box, mpira kwa miguuni mwake akafanywa madhambi, akaondoshwa chini. Referee Ahmed Ajiga anakwenda kumuofa yellow card badala ya kumuofa penalty. Kwa hiyo tunafungwa kimazabe. Kwa hiyo Yanga wametushinda nje ya uwanja, miundombinu, mipango ile na kamati za ufundi hapo tu, lakini sio sisi somchekea. Sisi Simba tushakumfunga Yanga miaka 7 mfululizo, mpaka akataa kukimbia ligi na akajitoa kwenye ligi. Mwaka unaofuata Simba akatangaza kuwa bingwa. Mwaka unaofuata Yanga lazima shishiriki, ikabidi viongozi wa Yanga waende Ikulu kuomba msaada ili Ikulu iongea viongozi wa pili wa Simba waachilie, kwa sababu fly ilikuwa kwa upande mmoja. Na pengine hizi mbanga za nje ya uwanja ambazo nyinyi mmeona kwamba ndio zimekuwa kikwazo kwenu, hamwezi kuzifanya na nyinyi mkapata matokeo? Ndio maana nasema hapo ndipo tunapozidiwa. Unaelewa? Hapo ndipo nyinyi zimewashinda. Hapo ndipo tunapozidiwa. Kwa kikubwa ni kwamba tumeshajua wapi pa kuangia. Nafikiri dabi inayokuja, hii ndio dabi ya mwisho ambayo tumefungwa. Ila dabi inayokuja, brother, tukutane Benjamin Mkapa. Yaani tutawapiga hawa Yanga. Hivi ni Yanga ulipuli. Umeelewa? Ujasiri unaotoa wapi wewe? Kwa sababu tutawafunga vibaya mno. Jana Merali imeota tumewapiga Yanga bao 7. Yaani kila siku na goli yake. Jumatatu goli yake, Jumanne goli yake, Jumatatu mpaka Jumapili. Kweli mmekasirika. Brother, siku tukutana na Yanga tena, watajuta kwa nini wana midomo mirefu. Watafungwa sana. Bwana Mo, asante sana. Nakushukuru sana. Ni Dr. Mo huyo, tumezungumza naye hapa na hii ni na Kivona Media, na usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Kwa ukubwa kabisa City Institute wanaotushika mkono, Badges Logistic Company, Badges Business Center, hao wote wanahakikisha kila kitu kinakwenda kama ambavyo kimepangwa. Mimi naitwa Rashid Mchome, the heavyweight champion. Asante kwa kuichagua na Kivona, endelea kuifuatilia na Kivona Media.